Karen anaweza kuwa alitenda mambo mengi ambayo hayampendezi Mungu. Mimi kama alifanya hivyo kweli, mimi nafananisha na yule mwizi ambaye alitenda mambo mengi ambayo hayampendezi Yesu. So unaona? Na wote wakatundikwa wapi? Msalabani. Na yeye akasemaje? Unikumbuke. Yes. So you never know the last words yeye Karen alisema. Yani ya mju. Na kuna mwenye anajua. Na hata yale ya mwizi tunajua kwa sababu yalinukuliwa. Tulisema mtu anaweza kupata wokovu. Chenye tunafanya saa hii hapa ni huruma yetu. Kwa nani? Wachimitaji. Tumekusanyika hapa kumuombea chemu. Hakuna mwenye anajua kama chimtai yuko mbele ya uso wa Mungu ama bado anahangaika katika toharani. Hakuna. Lakini kitabu cha Makabayo kinasema ukitoa stipend kwa ajili ya kuombea waliokufa, basi Mungu anawahurumia na kuwatoa kama wako toharani na kuwaingiza katika falme. So mnafanya jambo zuri leo.